Sisi tulisaidia CAM, sio kusaidia kwa sababu ya kura. We want to make it very clear. Acheka laki agepe Sunday school kepe patali onake ebolin. Kemu agele paishe tapchova, kumkumewe, yamtengaduo iwe kapchova. Kwa gile isoji, ananune? Kwa gile kumkumewe ama isoji, agile iok, tetuku kekitore te panda. Suko kikimitu askari kapchova kwa batai. Pa unoto? Unoto nukwa kiai. Mimi nilisema tutaungana na makanisa zote za tarbo. Tuone ya kwamba kama wako na shughuli yote, tuweze kufikisha mkono ili kazi ya Bwana iweze kwenda mbele. Wamama katika inji hii ya Kenya wakisimama, inji itasimama. Wanaume katika inji hii watasimama. Sisi zote tukiweka magoti yetu kwa uaminifu, inji hii itasimama. Hata viongozi, tutapata viongozi wazuri wa kumcha Mungu. Wamama, mama, wamama muko? Wamama muko? Gavana yenu ni namba ngapi? Sincerely speaking, yetu ni namba 2. Yapoko ni namba ngapi? Lakini Mandago amesa pass yote. Nataka nimalizie kusema kitu people court, kitu people akute. Rip Molwejo, Rip William. Kimita wanulepo kwa kimita kiripe. Mota, tuwakua ngongisha. Musiko rokeke, tumefika karibu mlangu. Muna nisikia vizuri? Mimi nataka kushukuru chair lady na viongozi wa kambi hii kwa sababu ya kitu moja. Muliruhusu kila mtu anayeomba kura kuja na mumetangaza kila mtu wazi. Mimi nataka kuambia pongezi kwa nini? Ni kumaanisha mumeondoa siasa ndani ya kanisa na mkachukua watu wote kama watoto wenu. Na hiyo ndio siasa tunataka kufanya kaunti hii, kila mtu awe huru kuomba kura kila mahali, lakini waombe kwa njia amani na kukutanisha wananchi sehemu hii. Na katika kaunti ya Uasin Gishu, sisi tutaendelea kufanya kazi na kuunganisha watu wote. Hakuna sehemu kaunti hii serikali yangu ya kaunti ijafanya kazi. Tumefanya kazi constituency zote zetu 6 na ni kazi ambazo zinaonekana. Katika constituency ya Tarbo peke yake, kaunti mzima tumejenga daraja 14. Kati ya hiyo 14, 6 iko Tarbo constituency. Daraja ambayo mimi najivunia, hata mheshimiwa naibu ya rais hakujenga. Kwa daraja ya kabisa hao, skima utu ito spita ndio spita ni mlawi ni kia utu ya grani. Daraja ya nevoeng kukiki ndo iwak nimbi fims. Nevoso mok keteje kaptoro. Nebangwan keteja daraja tinggi bilio nego tourist attraction. Kelia kartam tu keteja agak kurang. Na mimi nasema iyo kazi tutaendelesha na tutafanya. Kwa sababu mumekaa kwa jua sitaki kusema mingi. Mimi nataka tu kusema 3 verses. Kwa wale wanaomba kura, kwanza kama unaomba kiti yangu ya governor, simama kwa ukweli. Manyi verwe raya agilejini wajiri mandago tarbo mamio le kiaje. Namba aeng mami rabise ke kiajo. Ako mwabi bilia wala meba orian jilembe. Anan mwai tano. Mwai wuna ta. Ameja leji bijo ata usam kura. Ameja jita nenyo usam kura. Kuka nepa kabana nenyo. Nyoko mwagulegi kwa tayi mandago taraje siyek. Kiko nte barabara siyek maram. Ogo no nya Jose lame aka sa sole angumi jina ka kwa ngolio nyo ana neje amugi ta nakimeje kwa maendeleo kimeje maendeleo ne kwa yema ne kwa no tai ameje jita ngo nyoko le gogo usmanda go ildore ma go ya ogo no nya ande barabare ne ba gorofa ma nyo le jo ke World Bank jo ildore ate boli. Kutu kia World Bank, kuljasa kwa hit World Bank, kwa hit Mandago.
Namba e, kui mga World Bank ni banani. Kuono World Bank ni ba Mombasa. Kunguma mi World Bank transoya. Mi hita ni rara kung soya ito. Kionyoro iskava na ni ngom ningin, kuligite sin ngom na ne. Kukun jun sergali ni ho, awi lagi timastage. Angkut tabisindo, nyokwe kasi kuroni. Kualiban ulimpa Kenya, kuonyokwe aja chikule jawa liban tabisa ka World Bank. Nesse bico meta já mera reta o lulji tamu mati seburi. Ah, me já sou manting olho, nem me saburi. Saburi, Deladini. Ah, mas Deladini na tano. Eh? Na minha data eu sou uma coisa ele deu igual essa massa. Eh? Mimi na ambia mukendelea, kusema uongo juu yangu. Mimi nitarudi kwa Biblia niombe Mungu na niseme. Katika Saburi Deladini na tano. Mstari wa nne, waibishe, wafedheshwe, wanao nitafutia nafsi yangu. Warudishwe nyuma na wafadhaishwe, wanao nizulia mabaya. Na nikimalizia katika mstari wa sita, njia yao na iwe giza na telezi. Neno la Mungu linasema katika Wafilipi 1:9, na hii ndiyo dua yangu. Kwamba, pendo lenu lizidi kuwa chingi sana katika hekima na ufahamu wote. Mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo. Na mimi nataka kumalizia nikisema, nendeni na amani ya Mwenyezi Mungu na Mungu abariki, asanteni sana.